Majirani wako wanapigana ngaje daily na wewe ni polisi na uwezi saidia. Mimi singilia vita zanye, especially za Dona na Didi. Kidogo kidogo utasikia sisi juu jonte anataka didhi ya wenyewe. Kidogo kidogo usikia jana aneni time na tanga kana za zenye sina bunduki. Okay, huyo nadana anakoga meitha. Anakoga kitu. Daida. Juna nuananga kitende kwa tuloti. Kutingisha tu tigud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 ig
nakwambia kutaka ni nini taka yake na najuanga kwa roho yangu. Hiyo ni siri yangu. Lakini kumkatia yeye ndiye ananikatianga. Wacha uongo. Walai. Mzee wake akienda tu jodhidi anajitaka nekat anakuja kwangu. Anaanza ile ati Jante. Hizi mix za ngono zako unachazanga zinakaga fiti. Ati sijui ati Jante unakaga cute. Ule demo tao atakuwa na dhati. Okay, atakuwa na dhati juu kitu ya kwanza. Mimi nakwaga cute na nini muhandi. Hiyo ndio inakwaga weakness yangu unaona. Na Jante sijasikia mahali huyo madam akikukatia. Kukoni ujui lugha ya watu. I wonder. Wanakuongeleshaga in codes. Ni wewe ujisafanulie. Lakini juu nini niokoka. Namtenda Bwana. My lord. Tunaonanga tu movie moja na yeye. Alafu namwambia atie no. Mzee wako kwa karibu kukuja. Wewe enda. Utakuja tuendelee na hii series ke? Kesho. Ni series gani hiyo? Series ingine kali sana. Hata oh, si wanaona hii nini? Hii video wanajua. Wezi jua. Wezi jua. Hey, limoni parangui. Kanya sijui shida yenye ni nini? Nikuulize, Christmas ni lini? Christmas ni December. Nyenya. Christmas ni 25. Yesu alizaliwa tarehe 25. Hakuzaliwa December yote. Kutoka tarehe 1, taka January tarehe 2. I wonder. Nyenye unasherekea December yote ni kana Yesu alizaliwa yote. Weather yako unasherekea nga mwezi mzima. God have mercy upon us. Pesa ya kutiga sherehe mnatoa wapi mwezi mzima? My lord. Ni pesa nikonayo, sindio? Alafu January kimjana akikuja ati Jonto, hebu nipatie 200 hapa niende nikule. Nitakutiga risasi ya rasa. Hey! Dushinyao. Ata madentia. Nisaidie 200 hapa nitakurudishia. Ata nyinyi nitawapiga risasi zile za twa. Eh, uzuri. Twa. Anyway, Merry Christmas waku. Merry Christmas guys and have a happy one. Atwa. Ndio manake. Nini? Jamani ni Christmas, ni poa. Wengine watanyoa kipara kama mimi, wengine mastingo kama za watu wa mpira. Christmas tununue chapati na ugali. Chinja mbuzi, alafu mbuzi lieme, pika na mchele au na sembe. DJ Selector. Mali savi hiyo ndoto ndaya mpaka ukioka hiyo ndoto ukajua ni ndoto mpaka unasema nani ndoto hii si kweli. Hapana, sijawahi. Hujawahi? Yaani unaota uko kwa hewa unaanguka na unaona kweli hii ni ndoto, lakini bado unastuka. Unang'ang'ana kuamka before ufike chini, lakini ndoto inakuwana na wewe. Yaani ndoto inakukatalia. Bahati nzuri ukiwa tu kwa hewa ukiendelea kuanguka, ndoto inakuachilia. Lakini ukiamka unapata bado uko kwa hewa. I wonder. Jonte, uko kwa hewa aje na umeamka? Unaona ile hewa inakoga katikati ya kitanda yako na sniti. Hey! Hapo.
Ushaifika chini na meno kwanza. Alafu saa hiyo kuna giza. By the way, doksa ya wanaume ni pesa ngapi sahi? I think ni 200 sahi. Na santi za madem? Santi za madem kuna mpaka za 30. Doksa 200, santi 30. Sindio? Are you thinking what I am thinking? Unafikiria kenye nafikiria? Na economy venye iko nini nini? Unajua uwezi jua, hiyo ni ya kuza ndani. Uwezi jua kenye mtu aneza ndani. My lord. Hata sahi ya uwezi jua kenye nineza. Are you wonder? Hata uwezi jua, siwezi jua kenye umeza. Labda unedunga nini? Ndiyo usefi do. Alafu unajifanya auji kenye naongelelea hata. Eh, uzuri usi sehemu tumza. Daila. Umedunga nini? Antia dhati. Hey, limoni parangu hii. No. What did you do, man? I took that. I went back to my house. I with it and it. I later took my car to the garage. That's when the police came to my house and said, "Everybody get down on the ground." I asked them, "What the you talking about? We are not going to lie on the ground." That's when all hell broke loose. The police. And then we. Eh, uzuri usi sehemu tumzu. And then we hugged each other at the end and exchanged our contacts. You don't say. Yeah, man. I don't believe you. You. No. Dada, unajua hii rangi yako haikuangi yako. Rangi gani? Hii ya ngozi. Unajua unafaa kukuwa mweupe. Unafaa kukuwa na ile kala ya joho. Si unaona uko na mandevu. My lord. Lakini juu ya shida, stress, kuchomeka na jua, kukula sukuma na maharagwe karibu daily na kuoga na sabuni ya kipande ile inaitangwa tanga. Hizo zote zinakuongeza lia ingine. Yani zinakuongeza tini. Zote hiyo ni porojo uko nayo. Edu angalia Diamond, ticha yake ya kitambo na ya sahi. Edu angalia Reidhani. Hii sio kala yako, hii ni uchafu. God have mercy upon us. Hii ni kala yangu, si mi uoga daily. Na sabuni ya tanga. Na uache kukata, hii rangi sio yako. Siku utaonoka, utaona hii rangi inakata na wewe. Edu angalia mseka na butita, ana chachi. Oi, hizi ya ni uchafu. Kuna siku wa sewa blood donation, wamekuja jodh kwetu, Thale Tholi Station. Ati wamekuja sisi to donate blood, ati ndio watu tatia mkate na soda. Hakuna mtu alitanga line. Jonte mkanyima na damu. Sasa mtu wako na uniform kama mimi na kiraoni, ni tatia na damu juu ya mkate na soda. Sana. Lakini sijui nani alitatia awa wajinga siri ya kenye sisi tunatenda. Hii siku ingine walirudi na kuambia sisi wote mtaka mkudua yetu tulitanga line. Kwa nini mlipewa? Walituambia mtu ya yote ata donate damu atatatiwa 50 bob. Na siya ya coins ya noti, just imagine. Nini ka donate damu wakanitatia 50 bob. Nikasikia vizuri nikiweka kwa mfuko. Eish, mpaka nikarudi tena. Wakanitatia 50 nikasikia vizuri. Nikasikia 50 nikiweka hata. My lord. Ndiyo nana sayi unaona sina mbudhu nini, ni damu sina damu. Ndiyo nana unaona nakunywa Guinness kwa wingi. Kwa hiyo nakunywa Guinness? Sindiyo inirudishia damu. Daila. Yote Guinness itakurudishia aje damu. Wewe uonangi zanyo inakoga mzito. Are you wonder? Hiyo kitu urudishia watu damu, unaniambia nini ya, hakuna kitu unajua ya. Napenda kuniongelesha matusi na mimi ndio nilifanya ujulikane. Sasa hato ndio unatotea kabisa, kama sio nini, hakuna mtu wange kujua. Tena si wewe ni mimi. Hatana, wewe ndio nini, na nini, sio wewe, nini niko kivyangu. That's why kama singe kuwa, haunge julikana. Okay, najua nini wewe uliniunda, hiyo sikatai, na ukanitea sauti. Hata saa hii zenye naongea ni wewe unaongea. Uzuri. Lakini sasa juu wewe uliundwa na Mungu,
Mungu ni wewe. My Lord. Mungu haezi kuwa mimi. Na wewe ni Mungu. Hata siwezi karibia kukuwa Mungu. Das, wacha kusema ati wewe ni nini? Daila. Sasa wewe unasema nini? Ana siji kenye na zena by the way. Juwe ndi unaongea nikiongea unaona. So sijui kenye wewe nini? Tutuna zena. Hey, limoni parankui. No. Hey, na inyele yako ijaneaga. Inyele yako yuka udu. Ata siyo inyele ni kihara. Kihara. Baidu uleja kihara ainanga hairstyle. My Lord. Awezi yaka hairstyle, awezi takadai, awezi yaka rata. Mwakatu hivi. Daila. Hey, limoni parankui. No. Ati breaking news. Akoze amewachwa na Omosh. Na inaandikwa mpaka kwa gazeti. Sasa watu wakiachana ni kitu ya kutrend. I wonder. Kama kuachana ni kitu ya kutrend. Na mimi nawachana na Nadem kila wiki. Kwa nini nisi trend? My Lord. Kwa nini hamnieki kwa Nairobi Gossip Club? Ati breaking news. Avril walitigana na mzee wake. Na nisiku tu mmoja teke yake. Na huu jirani yangu atie nona na bwana yake. Ona tigananga daily. Na nyi watu wa news na senati nangangana kutafuta content. Sisi mkujia content insa yetu. Shida ni atinyia mjulikani. Ati sijulikani? Kwani unanijua? Si mimi nakujua. Na sijulikani aje? Hata sisi tuwekwa kwa gazeti. Hata sisi tunatakuwa kuonekana kwa gazeti. Hapana. Hii Christmas, familia zipatane. Na muwacha kusikizanga ma inspirations zote zenye mnapatana tu nazo. Ati juu iko na kale ka wimbo ka uzuni ya sasa unaisikiza. Ati you can make it alone in this life. Unasikia ingine ikisema, ati family is not always everything. They are jealous of you. Ingine inasema, your family doesn't want you to prosper. Kwani mabeshte wako wenye uko nao saa hii? Unafikiria ukiomoka ni watu watafurahia? Hakuna mtu anakuwa perfect kwa hii dunia. Haya, utajipata peke yako kwa hii life. Na hakuna mtu anaweza survive peke yake kwa hii dunia. Lazima uishi na watu. Kama mabeshte wako unakaa nao na hawako perfect. Na hata ukiomoka watasikia wivu. Kwa nini usikae na mabro na masisi? Watu wakutane, hata kama ni kuku moja mtachinja. Ama mpate watoto wenyu wanakatia na hii Nairobi. Juha wajuani. Na by the way, hata muishi pamoja na familia yenyu. Mnakutana tu siku moja, mbili. Alafu muachane. Haii. Watu wakutane hii Christmas. Ama niwaitia Gidi na Ghost kuja wapatanisha huko kwenye. Merry Christmas watu wangu. Sina ubaya. Sina ubaya. Watu wakutane. Nisema tuheshimu ndoa. Tuheshimu ndoa. Anyway, niliachana na mabibi za wenyewe. Siuliza hii jamaa. Tumwambie. Ndio hiyo. Sasa huko na wako ama uninyemelea. Bado stizo, si nilete sister yako. Sister ndo ameolewa. Ana unaunganisha kwa 3 TV ship. Sisi pia ameolewa. 3 TV ship ameolewa. Oh, niheshimu ndoa. Guys, tunakutana na stizo sintodo. Ilifanya niache miadarati. Hebu nichatie kidogo. Hiyo ngoma yako ilifanya niache miadarati. Vijana, tuache miadarati. Nasema, tuache miadarati. Nasema, tuache miadarati. Yo, tuache miadarati. Bro, kukwani usikizi ngoma. Unapata vijana, wameketi keti tu. Wanavuta miadarati. Hawajali. Ndiyo. Na sala sa nini? Aujataja sala sa Durwain. Inakuja. Ukivuta miadarati itaribu kuruwe. Utafeel very pain ikiingia kwenye vein. My friend, muache miadarati museme yes we can. Mambo iwe poa yani iwe bam bam. Ukivuta miadarati kuna kitu umegain. Stand up, never fall again. No pain again. Mambo iwe sorry yani iwe good. Ndio.